niko miserable na sijijui. Watu wenye wanafaa kunipenda wote wameenda. Na sijui nifanye nini na hii pain ile nafeel. Nafeel nika kuna mtu ananipenda. But despite vile nafeel, wewe uko unapitia kitu kingine kubwa sana. Na uko unahitaji sister. Nilikufanya you feel vibaya juu nilikuwa nataka tu kukuwa right. So wewe ni sister mgani? Hope ni vile niko jealous. Na najua hiyo si kitu poa ku feel lakini I can't help it. Uko na kila kitu I wish I had ile time nilikuwa age yako. Huku tuambie tunaenda mali? Mina mama yetu na Mauritius. Oh, Mauritius very beautiful place to enjoy. Na vile tumefanya kazi na nyinyi vizuri. Ningependa msaidie ndugu yangu hapa. I fill in my shoes as the new factory manager. Kwame tulia. Kwame. Uli besti yangu anaitwa Abu. Nahitaji place ya kustay. Jamaa. Yeye kwa bonge session. Boss umetoka wapi? Nimetoka juga nje brother. Wapi mimi nimetoka nje unajuga? Boss ukikaa huko nje utaonekana. What if mtu akuone apige makarao? Unataka kutingiza kwa shida? Hadi unajua siwezi fanya hivyo brother. Kaa ndani. Do you mind sharing a drink with me? Yeah, left him a kazi. This one. I said I don't care who you are. You either sign into the new system or you get your first warning letter for insubordination. Juma, situ luko tunaenda. Actually nzuri si ulikuwa nipeleke shule. Na lakini naweza tu kudrop kama tutatoka sahihi. Detective akiberi na hari. Hakuna problem. Mnaweza enda na spare yake. Najua hata Fred atafurahia sana. Kwa nyumba yake imechungwa. Sina likwambia. Tulia brother, chaki tulia, naweza explain. Tulia. Zaje ni betray hivi. Tulia. Na ku invite kwa home yangu. Afu na tuibia. Tulia brother. Boss, umechizi. Jabali no, oh, Jabali. Yeah. No, Jabali mimi tapiga polisi. Oh, Jabali. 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 Jabali, acha, Jabali, acha. Jabali, tulia, Jabali.